رمضان قد أهل بالصيام وأطل مصيدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل مصيدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل مصيدا أهلا وخلا ليته في كل حين ليته في كل حين. حافظين ذاكرين قانتين خاشعين مسلمين مؤمنين للإله عابدين. شهرنا صوم وعتق وقنوت فيه صدق يومنا صبر ورفق بدموع البائسين بدموع البائسين. هيلي الله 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 هيلي الله. رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين ليته في كل حين. هو للإصلاح عود هو للفحشاء صد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بعدكم شكر من يزم سبحانه وتعالى na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko kwenye aya ya 36 mpaka aya ya 40 katika suratun Nur. Baada ya kuzungumza yanayohusiana na aya tukufu tuliyotafsiri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema Allahu nuru samawati wal ard. Leo aya ya 36 Mwenyezi Mungu asema fi buyutin adhinallahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal. Fi buyutin, katika majumba, akikusudia misikiti. Adhinallahu an turfa'a, ameamrisha Mwenyezi Mungu ijengwe ama itukuzwe. Wa yudhkara fiha ismuhu, na litajwe ndani yake jina lake. Yusabbihu lahu fiha, humswalia yeye Mwenyezi Mungu katika hiyo misikiti. Kwa sababu tasbihi hapa katafsiriwa kwa maana ya swala, au humsabihi yeye Mwenyezi Mungu katika misikiti. Bilghuduwi wal aswal, usubuhi na jioni,
watu gani wanaomsabih Mwenyezi Mungu au wanaomswalia Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Rijalun, wanaume. La tulhihim tijara, ambao haikuwashughulisha wao biashara, wala bai, wala kuuza, an dhikrillah, kuwashughulisha na kumtaja Mwenyezi Mungu. Wa iqami salati, na kusimamisha swala. Wa itai zakati, na kutoa zaka. Yakhafuna yawman, wanaiogopa siku. Tataqallabu fihi alqulubu wal absar, ambao nyoyo na macho yatageuka kwenye siku hiyo. Ishasema Mwenyezi Mungu, liyajziyahumullah, ili Mwenyezi Mungu awalipe, ahsana ma'amilu, mazuri kuliko yale walioyafanya. Wayazidahum min fadlihi, kisha awazidishie fadla zake. Wallahu yarzuku man yashau bighairi hisab, na Mwenyezi Mungu humruzuku anayemtaka bila hisabu. Walladhina kafaru, na watu makafiri. A'maluhum kasarabin, vitendo vyao ni kama sarab. Na sarab sisi tunaita mangati, si magati, mangati. Wengine wanaita mazigazi katika vitabu vya tafsiri, ambapo ukitazama wewe katika barabara kwa mbali utaona kama mfano wa maji. Hii ndio tunaita sarab. Sasa Qur'ani nasema na watu makafiri, a'maluhum, vitendo vyao, kasarabi, ni kama sarab, kama mangati, kama mazigazi. Biqi'atin, katika ndia, yahsabuhu dhamanu maa, ambaye mwenye kiu anadhani kwamba kuwa ni maji. Hatta idha jaahu, mpaka anapokuja, anapofika pale pahala ambapo yeye adhani kwamba kuwa ni maji, lam yajidhu shay'a, hapati chochote. Wawajada Allaha indahu, na anampata Mwenyezi Mungu hapo. Fawaffahu hisabahu, akamlipa malipo yake ya sawa. Wallahu sari'ul hisab, na Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu. Kisha kafananishwa tena kafiri, sema au kadhulumatin, kwa maana amali za makafiri. Mfano mwingine ni kama mfano wa giza, fi bahri luji, kwenye bahari kuu, bahari kuu yenye kina. Yaghashahu maujun, ilofinikwa na mawimbi. Min fawqihim maujun, juu yake kukawa na mawimbi. Min fawqihim sahab, na juu yake kukawa na kiwingu. Hapa kisha Mungu asema dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd, ikawa ni giza juu ya giza. Idha akhraja yadahu, mtu anapotoa mkono wake kwenye giza hilo ambalo ni mutakathif, lam yakad yaraha, anakurubia kutoona chochote. Wa man lam yaj'alillahu lahu nuran, ambaye Mwenyezi Mungu hakumpa nuru, ambaye Mwenyezi Mungu hakumjalia kuwa na nuru, fama lahu min nur, basi hawi na nuru yoyote. Hizi ndizo aya ambazo tutazielezea kwenye darsa yetu ya leo. Tuangalie yalokusanywa na aya hizi katika ahkam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza asema fi buyutin adhina Allah. Mwenyezi Mungu ameamrisha ijengwe na litajwe jina lake khas. Kwa hivyo hapa hutueleza moja kati ya kazi ya misikiti. Misikiti imetoka amri ijengwe, kisha litajwe ndani yake jina la Mwenyezi Mungu, na iadhimishwe misikiti na itukuzwe misikiti, ili iwe ni minara ya uongofu na ziwe ni marakiz ya kueneza nuru ya ilmu na kulea roho kidini. Ibn Abbas radiyallahu anhu asema, hal masajidu buyutullahi fil ard, misikiti ndiyo nyumba za Mungu ardhini. Misikiti ni nyumba za Mungu ardhini. Na ukitazama kweli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
kajitegemezea yeye misikiti, na tukasema idhafa hii ni idhafa tutashrifin wa takrim, kusema wa anna almasajid lillahi, hakika misikiti ni ya Mwenyezi Mungu. Fala tad'u ma'a Allahi ahadan, musiombe pamoja na Mwenyezi Mungu mwingine yote. Kwa hivyo misikiti Mwenyezi Mungu kajitegemezea yeye. Na neno la Ibn Abbas nasema almasajidu buyutullahi fil ardi, misikiti ni nyumba za Mwenyezi Mungu ardhini. Tudhiu li ahli samai kama tudhiu nujumu li ahli al-ardi. Hani maneno ya Abdullah ibn Abbas. Tudhiu li ahli sama, misikiti huatilia miangaza watu wa mbinguni. Kama tudhiu nujumu li ahli al-ard, kama jinsi nyota inavuatilia miangaza watu wa ardhini. Kwa hivyo misikiti ni nyumba za Mwenyezi Mungu. Ikiwa misikiti ni nyumba za Mwenyezi Mungu, lazima misikiti iheshimiwe sana. Lazima heshima katika misikiti iwe ni ya hali ya juu sana. Kisha Mwenyezi Mungu asemaje? Wa yudhkara fiha ismu fi buyutin adina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu, bi maana yu'badu fiha Allahu bi tauhidihi, aabudiwe Mwenyezi Mungu kwa kupwekeshwa. Kwa hivyo apwekeshewe Mwenyezi Mungu ibada katika misikiti. Ndipo pale Mwenyezi Mungu aliposema wa annal masajid lillahi, kisha sema fala tad'u ma'a Allahi ahada. Wa dhikru, pia atajwe, kuwe na dhikri, dhikri za kumtaja Mwenyezi Mungu azza wa jalla, si dhikri za aina nyingine. Dhikri ni kumsabih Mwenyezi Mungu, kumdhukuru Mwenyezi Mungu, kumkabir Mwenyezi Mungu, ndizo dhikri zilizokusudiwa zipatikane katika msikiti. Watilawatu ayatihi, na kusoma aya zake. Kwa hivyo Qur'ani ikithirishwe watu kusoma katika misikiti. Kwa nini? Kwa kuwa Mwenyezi Mungu kaihusisha misikiti kuwa ni nyumba zake. Ndani ya misikiti hufaa kufanywa hayo kwa uwazi wa aya hii. Kisha kusema yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal, yusalli billahi. Vitabu vya tafsiri, tafsiri vinasema humswalia Mwenyezi Mungu katika hii misikiti usubuhi na jioni. Almu'minuna waumini, waumini ndio wanaoswali katika misikiti usubuhi na jioni. Na kusudio usubuhi, kuna swala za mchana, kuna na swala za usiku, zote zaingia na zimeitwa tasbih au kumsabihi Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Na hapa Ibn Abbas kutafsiri yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal aswal, humswalia Mungu ndani ya misikiti usubuhi na jioni, asema kullu tasbihin fil Qur'ani fahuwa salatun, kila tasbihi katika Qur'ani hiyo ni swala. Yani kila tasbihi ilotajwa katika Qur'ani hiyo kwa maana ya swala. Watu gani? Sema rijalun la tulhihim tijara, watu au wanaume ambao hawashughulishwi na biashara. Wala bay'un an dhikrillah, asema la tushghiluhum ad-dunya, haiwashughulishi wao dunia. Wazukhrufuha, na mapambo yake, wazinatuha, an dhikri rabbihim, kushughulishwa na hayo kuliko kumtaja Mwenyezi Mungu. Na hapa Mwenyezi Mungu katika aya nyingine anasema ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum anaish an dhikrillah, la tulhikum amwalukum, yasiwashughulishe nyinyi mali yenu, wala auladukum, wala watoto wenu, an dhikrillah, kuwashughulisha na kumtaja Mwenyezi Mungu. Kwa maana mukahata kumtaja Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kushughulishwa na mali na kwa sababu ya kushughulishwa na watoto. Hii ni aya maarufu ambayo yasikika sana kila siku ya Ijumaa ikisomwa. Sasa waume hawa wamesifiwa kuwa hawashughulishwi na hivi kuacha kumtaja Mwenyezi Mungu. Wala yulhihimul bay'u washara, wala hawashughulishi na bei, kuuza wala kununua. An ta'atillahi, kuliko kumtii Mungu. Yani hawashughulishwi na kununua wala kuuza kwa maana masala ya biashara kuliko kumtii Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Almufassirun, wanavyuoni wa tafsiri watuambia nazalat hadhihi alaya fi ahli alaswaqi min as-sahaba, aya hizi
zimeteremka kwa watu wa masoko katika maswahaba ridwanullahi alayhi. Imeteremka kwa lengo gani? Kanu idha sami'un nida, walikuwa wanaposikia nida muadhini, wako katika shughuli wakisikia muadhini, taraku kulla shughlin, wanaata shughuli zao zote, wabadaru ta'at Allah, na wakafanya haraka kwenda kumtii Mwenyezi Mungu. Yani mtu wa katika shughuli zake, wakisikia muadhini wakaata zile shughuli zao, wakenda kumtii Allah tabaraka wa ta'ala. Kwenye sifa zao watu hawa ni sifa za kuswali, kumdhukuru Mwenyezi Mungu, kisha ikatajwa wa iqami salati wa ita'i zakat, na kusimamisha swala na kutoa zaka. Kwa maana dunia haiwashughulishi wao na kusimamisha swala kwa nyakati zake, wala dunia haiwashughulishi wao na kutoa zaka kuwapa mafakiri na wenye kustahiki kwa mipaka yake na kwa masharti yake. Hawashughulishwi na chochote lisilokuwa lile linalomridhi Mwenyezi Mungu. Kwa nini watu hawa wakasimama simamo? Ya khafuna yauman, ni kwa kuwa wanaiogopa siku, tataqallabu fihi alqulub wal absar, ambao siku hiyo macho yatageuka na nyoyo zitageuka kwenye siku hiyo kwa sababu ya vituko vyao. Wanayafanya yote hayo kwa sababu ya kuiogopa hii siku. Ay yakhafuna yawman rahiban, wanaiogopa siku ambayo ina utisho sana. Taftaribu min shidda, ambao siku hii watu nyoyo zitatetemeka kwa sababu ya shida zake, na kufadhaika nyoyo na macho vile vile kugeuka, kwa sababu ni siku ya kubabaisha watu. Sasa hawa wanasimama simamo huu kwa sababu ya kuiogopa hiyo siku. Liyajziahumullahu ahsana ma'amilu, ili tu Mwenyezi Mungu awalipe mazuri kushinda yale walioyafanya. Liyukafiahum ala a'malihim fi dunya bi ahsana aljaza, Mwenyezi Mungu ili apate kuwalipa duniani malipo ambao ni bora, mazuri kuliko yale walioyatenda. Wayujziahum ala alihsani ihsana, na vile vile Mwenyezi Mungu awalipe wema kuwalipa wema. Wa ala alisaati afwan wa ghufrana, na maovu walioyafanya awalipe samaha, awalipe na maghfira. Na Mwenyezi Mungu kwenye kulipa, kulipa kwa ziada, na ziada ya Mungu kwenye kulipa haingii kwenye mfumo wa riba. Si riba. Manjaa bilhasanati falahu ashru amthaliha, wallahu yudhaifu liman yasha, mwenye kufanya wema Mwenyezi Mungu humlipa 10. Angalia, 1 kwa 10 si riba, ni malipo, na malipo ya Mwenyezi Mungu ziada kuliko tunalolitenda. Matendo yetu ni machache kuliko malipo ya Mungu kwetu sisi. Kisha sema wallahu yudhaifu liman yasha, Mwenyezi Mungu humzidishia mtakaye. Kumzidishia mtakaye, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katafsiri kusema mtu wema mmoja aweza kulipwa 10 mpaka 700 ila adhafin kathira. Kwa maana moja ulipwe 10, moja ulipwe 700 mpaka ziada nyingine. Ina maana waweza kulipwa hata ziada ya 700. Limadha? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mkundufu, na Mwenyezi Mungu ni jawad, na Mwenyezi Mungu ni karim. Na bahru judihi, bahari ya utoaji wake haipungui, bahari ya utoaji wa Mungu haipungui. Mwenyezi Mungu hulisha walimwengu wote, jamaa, unywisha walimwengu wote, tena bila ubaguzi, wamuungao na wampingao, waislamu kwa makafiri, wote Mwenyezi Mungu huwalisha, wote Mwenyezi Mungu huwanywisha. Na kwenye bahari ya utoaji wake haki hakijapungua chochote, wala hakuna hisabu za kupungua. Mwenyezi Mungu ni mkwasi, na Mwenyezi Mungu ni tajiri wa kushinda walimwengu. Asema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika hadithi yake Qudsi al-Jalil, ya ibadi, enyi waja wangu, lau anna awwalakum, lau wa mwanzo wenu, wa akhirakum, na wa mwisho wenu, wa jinnakum, na majini wenu, wa insakum, na wanadamu wenu,
wa mwanzo na wa mwisho majini kwa wanadamu. Qamu ala sa'idin wahid, wakakaa kwenye, wakasimama kwenye uwanja mmoja. Fasaaluni, kisha wote wakaniomba. Fa'ataitu kulla wahidin mas'alatahu, nikampa kila mmoja kulingamana na alivyoomba. Wallahi hakupungui chochote katika vilivyomo kwangu mimi, isipokuwa kama isivyopunguza sindano ichiwapo baharini. Subhanallah. Ina maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ghaniyun 'anil 'alamin, ni tajiri wa kushinda walimwengu. Kwa maana watu wote omba utakacho, kisha kila mtu nimlipe kulingamana na alivyoomba. Hakipungui chochote katika hazina zangu, isipokuwa kama isivyopunguza sindano ichiwapo baharini. Kisha baada ya Mwenyezi Mungu kusema hivyo, akasema hivi: enyi waja wangu, innama hiya a'malukum uhsiha lakum, hizi ni amali zenu nimewadhibitia nyinyi. Ona, baada ya kusema upaji wake kwetu hakupungui chochote katika bahari ya utoaji wake, kisha katukumbusha amali tunazozitenda kwa yeye ametudhibitia. Innama hiya a'malukum uhsiha lakum, hizi ni amali zenu mimi nimewadhibitia. Thumma uwafikum iyaha, kisha nitawalipeni nyinyi hizi amali. Faman wajada khairan, mwenye kupata khairi katika kulipwa, falyahmadillah, basi amshukuru Mwenyezi Mungu. Waman wajada ghaira dhalika, mwenye kupata yasiyokuwa ya khairi, fala yalumanna illa nafsa. Ndipo pale katuamrisha mambo fulani baada ya yeye Mwenyezi Mungu kutueleza vile namna anavyoturuzuku na anavyoruzuku walimwengu. Katupa lengo analolitaka, katuamrisha mambo fulani kwa kuwa yeye hutufadhili sana. Je, katika kutufadhili sisi tutasimama tumtui, tutakomeka kwa alokataza? Ndipo pale sema wama khalaqtul jinna wal insa, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu mimi, isipokuwa kwa lengo la kuniabudu mimi. Sema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kisha akasemaje? Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, sitaki kwao riziki wala sitaki wanilishi. Si kwa kuwa mimi nikiwaamrisha waniabudu nina malengo kwao na yataka kwa faida yangu. Hana faida Mungu atakoipata kwa kuabudu kwetu, wala hana hasara Mwenyezi Mungu atakoipata kwa sisi kugoma kumwabudu. Asema sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu. Kwenye kutaka kuabudiwa mimi, ma uridu min rizqin, sitaki kwao riziki. Wa ma uridu an yut'imun, wala sitaki wanilishi. Inna Allaha huwa ar-Razzaqu dhul quwwati al-matin, Mwenyezi Mungu ni ar-Razzaq, amejisifu kuwa ni ar-Razzaq, ndiye anayeturuzuku sisi. Dhul quwwati al-matin, mwenye nguvu tena nguvu sana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, ni tajiri. Angalia katika kujigamba kwake kitajiri na kujigamba kwake kwa kibiri chake alichonacho. Mwenyezi Mungu asema, nyinyi lao mutafanya mchezo mukaata pengine utuifu, mukaleta mchezo katika dunia, Mwenyezi Mungu aweza kutuondosha sote, aweza kuondosha walimwengu wote akaleta kaumu nyingine mpya. Aliweza hilo Mwenyezi Mungu. Lidhalika ikhwatal iman, Mwenyezi Mungu hastafidi kwa amali zetu, wala Mwenyezi Mungu hapati hasara kwa sisi kutomfanyia lolote. Kwa hivyo unalolifanya ni ili Mungu akulipe mazuri kushinda vile ulivyofanya. Kisha asema wayazidahum min fadli, kisha awazidishie fadhila zake. Yatafadhalu alayhi, anawafadhili. Fauka dhalika aljaza, anawafadhili juu ya malipo hayo. Bima la aynan ra'at, anawafadhili kwa mambo ambayo hayajaonekana na jito, wala udhunan sami'at, wala kusikika kwa mashikio, wala khatara ala qalbi bashar, wala kupita katika moyo wa mwanadamu. Ndipo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukupa pepo, kisha pana kitu kinaitwa aziada. Lilladhina ahsanul husna wa ziada. Ziada hapa
Mwenyezi Mungu, yani wanatafsiri wakatafsiri kwamba kuwa ni ru'yatullah ni kumuona Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hilo la kumuona Mwenyezi Mungu Subhanallah pia ni jambo moja kubwa sana, kwa kiasi ambacho twaambiwa starehe utakazopewa katika pepo, malipo utakaulipwa, siku utakaoruzukiwa kumuona Mwenyezi Mungu, utaona bado hujaona starehe kubwa kama hilo la wewe kumuona nani? Kumuona Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Na wewe tazama, katika kumuona Mwenyezi Mungu sio mchezo, ni paka mtu aafikiwe. Na hatumpigii Mwenyezi Mungu mifano, walillahil mathalul a'la, Mwenyezi Mungu mifano yake ni ya juu, walaysa kamithlihi shay, na Mwenyezi Mungu hana mfano wake kitu chochote. Sisi katika hii dunia tu, mtu utaka appointment ya kumuona president akawa uko tayari hata kama kwa gharama, awe uko tayari atoe kiwango chochote, lakini tu apate nafasi tu akuingia state house. Japo kuwa hatujui kwamba kwa ukitaka kumuona rais mpaka utoe senti, lakini nimepiga mfano, usinielewe makosa. Wala nikisema hivi sio kwamba kwa natarajilia naogopa. Hata kama hutolewa senti ningesema hivyo hivyo, sio kwamba kwa naogopa kuzungumza kuhusu state house au kuzungumza kuhusu president. Hali ni tishi hilo. Tumefahamiana? Nasema ala sabili mithal, kwamba kwa mtu lao kwamba kwenda kumuona president atagharimika mbela humuoni mpaka uwe na milioni kadhaa, atazitefuta zilipo, ataona mfahari kubwa, mimi si chochote kutoa lolote, bora tu mimi nifanye na ni president, pengine hata si muislamu, na ni president pengine mchesi wa waislamu, na ni president pengine huvaudhi waislamu, lakini mtu akawako tayari kugharamika kinamna yote. Tuseme wewe hivyo hivyo tu bila chochote, Mungu mwenyewe Azza wa Jal, malikal mulk, mfalme wa wafalme. Na sisi tukisema Mungu ni malikul mulk, ni mfalme wa wafalme, kwa sababu kajihusisha kuwa yeye kuwa mfalme wa yaumuddin, maliki yaumuddin, mfalme wa siku ya malipo. Mbona imehusishwa mfalme wa siku ya malipo? Siku nyingine yeye si mfalme? Mwenyezi Mungu ni mfalme siku zote na ni mfalme wa wafalme wote. Lakini kesho ya umul mahshar ameambiwa ni mfalme wa siku ya malipo, kwa sababu ni siku ambao wafalme wote watayeyuka na wafalme wote watatahayari juu ya kila mmoja na kiburi chake alichokuwa nacho. Na kama mfalme yoyote alikuwa ana ujauri birri, siku ya kiyama pale litakapoulizwa swala na Allah tabaraka wa taala, limanil mulku liyom, atoke yoyote aseme ufalme leo ni wangu pia, aangalie chanche makuni. Lakini litaulizwa hilo swala na kutanyamazwa kimya, kisha Mwenyezi Mungu mwenyewe atasema mulku liyom lillahi alwahidil qahhar, ufalme leo ni wa Allah peke yake tena mwenye nguvu. Kwa hivyo wallahu yarzuku man yashau bighayri hisab, Mwenyezi Mungu humruzuku amtakaye bila ya hisabu yoyote. Yu'ti man shaa min khalqihi ataan wasi'a, humpa Mwenyezi Mungu, humpa utoaji wa nafasi, akampa amtakaye wasaa, biduni haddin, bila ya mpaka yoyote, wala addi, wala bila hisabu yoyote. Shekhe, wewe uje ukapamba ukiwa huna chochote, ukishtuka Mwenyezi Mungu akakupa zile saa tufadhli, mara ukajikuta wewe ni mwingine. Ndivyo Mungu anapomruzuku mja wake bighairi hisab, lakini tu litakiwalo ili upate ruzuku hizo kwa kufuata barabara gani? Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumcha Mungu ndio yaj'al lahu makhraja. Weka takwa Allah, utawakali kwake, uangalie Mwenyezi Mungu atakukundulia. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuhu
Inna allaha balighu amrihi qad ja'ala allahu li kulli shay'in qadra. Bora tu ucha Mungu. Ukiwa ni mcha Mungu, yarzukuka allahu bighairi hisab. Na atawakul, ukiwa na tawakul, Mungu atakuruzuku. Yaqulu al-Mustafa salawatullahi wa salamu alayhi, law annakum tatawakkaluna ala allahi haqqa tawakkuli, law nyinyi munamtegemea Mwenyezi Mungu haki ya kumtegemea, man natija la razaqakum kama yarzuqu tayra, Mungu angeliwa ruzuku nyinyi kama jinsi anavyo ruzuku ndege. Taghdu khimasa wa taruhu bitana, hutoka mapema vitumbo vikavu hawana chochote. Wataruhu bitwana, wakirudi vitunduni jioni wakiwa na shibe. Hii ni dalili ya kwamba kwa waliporuka walitawakali kwa Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaruzuku. Yuqalu fulanun yunfaqu bighairi hisab, husema fulani alishwa bila ya hisabu. Ayu wasa'u, ni kwa kuwa hukunduliwa. Kaanahu la yuhsabu ma yunfaquhu, yani au ma, la yahsibu ma yanfiquhu, kama kwamba hahisabu kile anachompa. Hapa fakhru al, yani al-Imam al-Fakhr asema nabaha bihi ala kamali kudratihi, amezindusha kwa ukamilifu wa kudra zake. Hii kwa kuwa Allahu yarzuku man yashau bighairi hisab, wa kamali judihi, na ukamilifu wa utoaji wake. Wa saati ihsanihi, na ukundufu wa ihsani yake. Fa innahu subhanahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yu'tihim athawabu al'azim ala ta'atihim, huwapa wao thawabu kubwa juu ya utuifu wao. Watu utuifu wao ni mchache sana, lakini akawapa thawabu kubwa. Wayaziduhum alfadla, na akawazidishia fadla, alladhi la hadda lahu, ambao haina mipaka kabisa, fi muqabalati khawfihim, kwa kukabiliana na hofu zao. Wao huwa na hofu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawalipa bila ya hadi. Angalia ni wape mfano mmoja. Allahu yarzuku man yashau bighairi hisab, lakini kwa sharti, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Angalia mmoja tu hapa hapa Mombasa, ambaye alikuwa akitafuta riziki zake za halali. Wajua kitu muhimu kwa mwanadamu ni kuwa tutawakul. Kitu muhimu kwa mwanadamu ni thiqatu ma'rabbihi. Thika ni kuwa na uaminifu na Mola wake. Kitu muhimu kwa mwanadamu ni quwwatul i'timad ala Allah, ni nguvu za kumtegemea Mwenyezi Mungu. Haki. Ukiwa na thika, uaminifu wa kumwamini Mola wako. Ukiwa na ikhlas ya kumtakasia Mungu ulifanyalo. Ukiwa na takwa, ucha Mungu alikokutafsiri Ali ibn Abi Talib. Ukawa na nguvu za kumtegemea Mwenyezi Mungu, ushakamilisha masharti, ruzuku biidhinillahi alkarim atakutolea, usifanye wasiwasi. Maadamu uko katika dunia hii na ni kiumbe chake wavuta pumzi, na ukamkamilishia masharti yake, billahi alaik, ulali njaa kabisa. Wala usiweke kwamba kuwa afae kula mwenye nguvu. Mwenye nguvu ikiwa ndiye afae kupata, mnyonge atapata wapi? Ndipo pale mwenye kusema asema, wa man dhanna anna rizqa yati biquwa ma akhala al-usfuru shay'an ma'an-nasr, kama mtu adhani kwamba kuwa riziki hufaa kupata mwenye nguvu, ama afae kula mwenye nguvu, ma akala al-usfuru shay'an ma'an-nasr, kisigi asingekula chochote akiweko kipanga. Kipanga na kisigi ni tofauti. Kipanga na nguvu, basi ingekuwa yeye ndiye afai kula kipanga afa na njaa. Lakini hapana, maadamu Mtume swalla sallam asema lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra, ni hivyo hivyo, tawakkal ala Allah, wallahi Mwenyezi Mungu atakupa makhraj, usifanye wasiwasi kabisa. Wa in min shay'in illa indana khazainuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum, kila kitu hazina zake ziko kwetu, hazina za mambo yote ziko kwetu. Allah tabaraka wa ta'ala ndivyo anavyosema, wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum, hatuteremshi isipokuwa kwa kiasi ma'lum.
Billahi ndugu yangu katika imani, utapacha kiasi chako alichokuruzuku Mwenyezi Mungu, hata kama huna kazi ya shahara, hata kama hukuajiriwa, tu maadamu wavuta pumzi ni hai, ruzuku zako uliandikiwa kitambo, na kwa siku utakichia kile kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikukadiria kabla hujaletwa hapa duniani kwa miaka mingi sana. Maskini mmoja ambaye alikuwa akitarazaki kwa mkokoteni kwenye Mombasa hii, na siku zote Mwenyezi Mungu hupenda kumuona mja wake hujisumbua katika kutafuta cha halali. Kisha litoshe kwako wewe kule kwa mtume kakuhakikishia kwamba kwa Mungu akupenda. Kupendwa na Mungu billahi huwezi kupata tabu katika dunia hii. Likihakikika pendo la Mungu kwako, husumbuke ndugu yangu. Wallahi husumbuke na kuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mapenzi ya Mungu ni ridhaa zake, kama ambapo hasira zake ni lana zake. Sasa Mungu akikukaribikia ndio mateso. Lakini Mungu akikufurahikia, wallahi neema katika dunia, hata kama hukuandikwa kazi we neema. Bora Mtume SAW awe amekuhakikishia kwamba kwa huku ndiko kufurahika kwa Mungu wewe ukitenda hivyo. Mwenyezi Mungu hupenda akimwona mja wake hujisumbua katika kutafuta cha halali. Yaani pale wamwaga majasho utafuta kwa halali, tena pengine katika vijikazi vidogo vidogo ambavyo wengine hata hawahisabu kwamba kwa kazi gani hii. Lakini ukawa wamwaga jasho wewe kwenye hiyo hiyo kazi ambayo pengine wengine hawaithamini, billahi Mwenyezi Mungu hufurahi sana. Na kule kufurahi ndiko kuwa kuafikia kwako, na wallahi ndiyo kupata maisha mazuri. Chukua kisa kimoja tu kulihakikisha hili. Ule sahaba ilokuja taarifa kutoka mbinguni kuambiwa mtume, mwambie huyu sahaba wako kwamba kwa Mungu amekuridhi kwa kitendo chako ulichokifanya cha maajabu, ilikuwa si chengine shekhe, ni kule kule kwenda kwake mbio kutifuta cha halali. Na katika kutifuta cha halali kwake, wallahi akaja akafanya mambo ambao mimi na wewe leo hatuwezi kufanya. Huyu alikuja shekhe, ni changazo alilolitoa mtume sallallahu rabbi wa salamu alayhi. Jamaa mmoja alienda kwa mtume kumtaka chakula, akamwambia ya Rasulullah, nina njaa, kwa hivyo nisaidie na chakula. Sasa mtume sallallahu alaihi wasallam akamshika mkono, hakumpa tawili nyingi, hapana, alimwambia twende nyumbani. Alipoenda nyumba yake ya kwanza, akimuuliza bibi yake, hai kuna chochote? Bibi yake akamwambia hakuna chochote, maji tu. Umeona hao ni majumba ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaenda kwenye nyumba ya mke wa pili, hakuna chochote, maji tu. Akazunguka mpaka nyumba ya wake zake wote, hakupata chochote isipokuwa maji tu. Sasa hii ni dalili ya kwamba kwa mtume alikuwa ni mkarimu. Lakini sasa hakufikia cha kumkarimu ule mgeni wake, na ashazunguka naye kwenye majumba yote. Billahi sasa akachangaza pale akasema, nani atakayemkurubisha mgeni wangu? Ule mgeni kajitegemezea yeye kusema ni mgeni wangu, nani atakayemkurubisha? Hiyo ilikuwa ni faha. Sahaba mmoja akanyosha mkono akamwahi yeye. Na ilikuwa kila mtu aitaka hii nafasi, lakini ni mtu mmoja ikamwahi yule aloruzukiwa huyu awe mgeni wake, akamtukua. Akaenda naye nyumbani. Alipoenda naye nyumbani kumwambia mkewe, haya tuna mgeni, kuna chochote? Mke asema kilichoko hakimtoshi hata mtoto mdogo, ni chakula chache sana. Ule sahaba akamwambia hakuna wasiwasi, hiko hiko kilete, sitaki ni mlet down mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa nimemtukua mgeni wake eti kisha arudi bilesh. Hiko hiko. Watu walilimika shekhe kwa kutukua taalimi kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio kina sisi shekhe, ni mgeni gani atakayekuja awe tayari ana dhiki zake mpaka kukusimama pengine kwa kujitangaza, ikiwa si mrongo kwenye kujitangaza kwake, atoke mtu ambaye kwamba kwa mimi nitakusaidia. Sisi tukijiliwa na watu huwa tutataka kujua watarudi lini.
Leo ukiingia nyumbani takuuliza kwamba kwa ehe utarudi lini? Si aketi kwa uzuri unaambia tarudi lini, huwa ni vipi kweli mambo kama haya? Au kenda kumvamia mtu kwenye nyakati ambazo hamkuagana, upige salatu dhuhur si siku za Ramadhani, ukishukia ukashukia kwa mtu saa 6 akipakuwa ukamuingilia, angakunyamazia hatimaye atakwambia, lakini takupana saha moja, ye atakuingilia kwa mlango ana saha. Na kunasihi siku hizi tuna viji mobile bwana, wengi wataka kuja kuswalia dhuhuri Bakarani, basi niambia baada ya swala takuja kwako, shilingi 2 tu.